sana hivi, wanamsikia kwa sana yasi, kazi zake pia zinaenda kwenye vigodoro kwa sana anasikika. Bwana anaitwa DJ Hadizi, sio bwana eh? Yes. Yes. Jina lako kabisa wewe ni nani? I say mimi naitwa Haji Amani. Haji Amani. Yes. Okay, kwa hiyo Hajizi imetokana na tuanze kwanza kwenye Hajizi afu tuje kwenye jini. Hajizi imetokana na nini? Sababu nakumbuka kuna kipindi fulani hivi ilikuwa kama ni mwaka 2014 nilikuwa na mapenzi zangu sana. Tulikuwa kipindi hicho nipo nao sana pamoja. Sasa tulikuwa tuna zile nickname. Oya. Una utatumia nini na nini hivi na vile, lakini nikaundua kuwa katika kazi yangu itabidi niwe na nickname ambayo itaweza kunipa ikoni na kunitambulisha vizuri kwa mashabiki, lakini sio Haji nini, inakuwa sio poa sana. Ndio maana tukifuatilia watu wengi sana watumii majina yao halisi katika kazi zao. Yeah. Lakini jina la Hajizi lilikuja tu. Hilo Hajizi ni kifupi au kinyume cha S. Ukizungumzia Hajizi au S ni maana ya wingi. Na mimi katika production yangu ya muziki nina faini nyingi sana, najihusisha na director, producer, DJ pia. Kwa hiyo nilipomaanisha jina la S Hajizi, inamaanisha lina combine linabeba hivyo vitu vyote, fani zangu zote katika jina la Hajizi, ndio maana nikaitwa Hajizi. Yeah. Alafu jina la jini hilo mimi nilipewa tu na mashabiki zangu na watu wangu. Hajizi wewe, jina la Hajizi tu tukiweka na jini mbele utakuwa safi sana, kwa sababu jina la jini, kwa sababu wameamini mikono yangu, wameamini kazi zangu zilikuwa nzuri sana, ndio maana wananiita jini. Kwa hilo jina tu, sema tu jini ni kitu fulani ambacho kwenye maana tunakuwa na kitu ambacho kina tisha, kinaogopeka sana na vitu kama hivyo. Yes. Kwa sababu kulitumia labda watu washtuki kidogo, au ni anakuja anajiita jini bana, mbona kama sana hivi kano nini au sahi kabisa. Inakuwaje hiyo msio? Yaani hiyo ni hatari, kwa sababu yani tu automatically ilikuja tu, kwa sababu nilikuwa kipindi hicho na wana wangu kitaa kinajosenga, tulikuwa tukiishi sana kama family, lakini ikafikia baadaye wakasema, wakaamini wenyewe Hajizi ukiongezea kitu fulani nini na nini hivyo, wakanibless hadi leo hivyo. Ndio hivyo tunang'aa kitaa, tunaendeleza kufanya kazi vizuri, lakini tu niwajuze tu watu wangu kwa vitu vizuri vinakuja pia. Unafikiri ni kitu gani ambacho kilikufanya Hajizi ukapenya sana mtaani na ukawa ni mmoja kati ya washikaji ambao mnazungumzwa sana? Hata kama sio kuzungumzwa, basi kazi zako lazima zitatumika kwa namna moja ama nyingine huko mtaani. Unakuta sasa hizi bwana kwenye makompyuta ma DJ wengi usipokuta mixing zako. Sahi. Sasa DJ Hajizi yani kwa upande mwingine Hajizi jina limekuwa ni kama antivirus kwenye kompyuta za sababu kompyuta yoyote ukiingia tukiandika Hajizi hauwezi ukakosa kitu chochote kinachohusiana na Hajizi, ukihusiana na labda extended au remix au jingo, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi ndo nashare sana kufanya hivyo. Lakini pia najua ni muda umefika, ni muda wangu sasa, kwa sababu mimi sijatokea tu from nowhere hadi leo kuja DJ Hajizi na kuwa navuma na kusikika vile. Ilikuwa ni muda na muda umefika, ndio hivyo ambazo kazi zangu zinaonekana, kwa sababu wengine wanaanza kunijua saa hizi kwa sasa, lakini ukifuatilia nyuma, kwa sababu mimi muziki nimeanza 2014. Kwa hiyo sasa hadi 2022 kuna kama miaka 7 katika muziki. Kwa hiyo ni nyakati na muda ambao nilikuwa nimesubiria au nimepitia, na hadi leo DJ Hajizi nimekuja kuwaka. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nimepitia nyingi pia, hadi leo DJ Hajizi nimekuja kunini fanikisha, ndoto zinakuwa zinatimia hapa Songea. Kwenye upande wa production, nimeona kwenye singeli bwana ni kama umeikamata hivi. Ni kwa sababu labda nayo pia ni DJ pia hivyo, kienda zako kwenye vigodoro unakuwa na vibe sana na singeli, na pia atakuja kwenye production na kufanya vizuri sana kwenye singeli. Tutangulize kwanza na ujini, tuliweke kwanza neno jini mbele, kwa sababu sio kila DJ anaweza akakamata watu au akafanya kitu kizuri, lakini
najua ni ubunifu, kwa sababu watu wengi sana wanapenda ubunifu. Kwa hiyo hata wasanii au mtu yoyote, msikilizaji wa mashabiki wanapenda ubunifu, kwa sababu tukizungumzia, tukiachana na singeli, tukiweka pembeni, nikiingia kwenye hata kwenye dundo disco, yani mtu atacheza hata tarabu, muuni amevua shati tarabu kwenye mashine. Kwa hiyo hata mimi nikikutana na nikiwa studio nikiwepo wasanii au nikikutana, maana mimi napenda sana ni mtu wa vibe, kwa sababu naweza nikafanya kitu papo kwa papo. Kwa hiyo mimi napenda sana vibe, alafu napenda kutumia ubunifu mwingi sana, kwa sababu ma DJs wapo wengi, ma producer wapo wengi, wasanii wapo wengi, lakini unatakiwa ufanye kitu kizuri ili kiwafikie watu na wajue kuwa kuna kitu tofauti kimefanyika. Ndio kitu ambacho nalenga sana katika kazi zangu. Unaamini kwamba sisi ambao vipato vyetu kidogo tuko chini sana, yani tunapata hela kwa ugumu kinoma, najua ambao tunakuwa tuongeza kwa matumizi mabaya ya pesa. Yaani wewe ni kijana pia, unajua unaenda kwenye show, unaona vitu ambavyo vinakuwa vinatokea, wajamaa zako ambao unakaa nao kitaani pia, ambao unakuzunguka, namna ambavyo wanapata pesa zao, namna ambavyo wanafanya matumizi, hii pia unaizungumziaje? Kikubwa ni kujituma. Kikubwa ni kujituma. Ndio maana hata Rais Mama Samia anasema kazi iendelee. Ukifanya kazi vizuri pia ndipo kipato chako utaweza kukiona na ukafanya matumizi mazuri. Kikubwa ni kubalansi na kubajeti tu. Ukipata pesa, fanya malengo, usitumie tu, usikurupuke wala hivyo, ni vitu kama hivyo yani. Sasa tutarudi baadaye hivi kwa ajili ya kwenda kupiga mastori mengine baadaye. Tuko na Brown Joint ya kwake Park Boy. Tutakwenda kuisikiliza baadaye, lakini kwa sasa wacha ni kama anachovutavuta hivi, lakini pia wakati ule kukumbusha DJ Hajizi atakuwa kwenye zile pale za Lugajara tarehe 24, yani kwa pili hii hapa pale Tulivu wanapaita Tulivu Pub. Hivyo tu niwaambie wana Lugajara, ile Zomba na Peramio kwa ujumla, kwa sababu unakuta wanasikiaga tu DJ Hajizi anakuja alafu afiki, au watu kuna ile wanatumia jina langu kuingizia kipato chao. DJ Hajizi anakuja lakini afiki, SMS zinakuwa ni nyingi sana, lakini safari hii nimeamua mimi mwenyewe DJ Hajizi nije pande za Lugajara hapo Tulivu Pub. Ni siku ya Jumapili, usikose. DJ Hajizi jini, DJ wa wilaya, anakuja kuangamiza pande hizo za Lugajara. Hivyo basi wakazi wa Lugajara na maeneo tofauti kama Zomba wajipange, DJ Hajizi niko hapo Jumapili. Tungetamani labda tusikie kazi za Hajizi na producer wengine, anakuta kazi ndio wa producer kama amefanya vyake vya kutosha, lakini kwenye upande wa msanii pengine sometimes unakuta ukisikiliza ngoma hii na hii ni kama kuna utofauti sana kwenye upande wa mixing kiujumla. Labda nini ambacho mko kinakuangusha sana? Kikubwa ni msanii mwenyewe, kwa sababu unaweza ukakuta na ilipo tu msanii, utakuta wasanii wanalalamika labda producer fulani afanyi kazi vizuri au producer fulani anazingua. Lakini mimi tu niwapinge, sio kwamba producer anazingua, ni msanii mwenyewe anakuwa anazingua. Unaweza ukakuta msanii anakuja studio idea zake za ajabu au idea zake sio nzuri, au pia uwezo wake wa kuimba ni upo chini kabisa. Sasa mimi producer inanipa wakati mgumu sana kumweka sawa kwenye mixing na mastering, au kumweka sawa voko zake zikae kwenye biti. Unakuta msanii anaimba yupo tofauti kabisa na biti, alafu anategemea Hajizi ndo amnyoshe. Sasa hiyo hapo inakuwa mimi napata changamoto sana. Sasa ukikutana na msanii anayeweza kama Paka Boy, unampa biti, anaimba, wewe mwenyewe kabla hujapiga biti, wewe mwenyewe tunaweza ukasema kitu ambacho unaweza tukafanya kitu kikakaa vizuri. Na ndio maana unakuta producer anaweza akabadilika kutokana na msanii. Umeona? Kwa sababu msanii kama unakuja kwa producer una idea finyu au una idea ya kawaida sana, hata mimi mwenyewe nakuwa na delay kwenye upigaji wangu wa biti au kufanya kitu chako kiwe vizuri. Lakini kama unakuwa unaimba vizuri au unakuja na kitu kizuri, hata mimi kwenye production sitoweza kukuangusha au nikupigie biti au nikufanyie kazi mbovu, moyo wangu utanisuta sana. Ni kitu kama hivyo brother. Acha kumalizia hapo tukianza na Hajizi. Kuna watu walikuwa wanataka pia wapate contact zako, nini washikaji wana kitaa hivyo, bu waambie chochote alafu achie contact zako, na tutakuja kumaliza na Paka Boy pia pale. Kikubwa cha kwanza natoa shukrani kwa wanangu wote wa Songea, kwa sababu bila nyinyi DJ Hajizi au Hajizi nisipokuwa hapa hadi leo
kwa sababu nimejali umuhimu wenu na ndio maana leo tupo hapa. Kwa hiyo basi tuzidi kusupportiana DJ Ajizi, tuzidi kusupportiana mashabiki zangu pia, na waahidi kazi nzuri zinaendelea. Hivyo basi nawakaribisha kujiunga na mimi. Hivyo namba yangu napatikana kwenye namba za simu, kwa Voda napatikana kwa 0744614766. Alafu kwenye Haroteli napatikana kwa 0628501766. Na pia wale wote wanangu wanaopenda kufuatilia kazi zangu, unaweza ukanipata kwenye website yangu. Ukiingia Google andika djajizitz.com, humo utapata mixing zangu zote na kila kitu cha DJ Ajizi. Pia Instagram natumia Ajizi Classic Jini, Facebook natumia Ajizi Classic Jini, alafu na kule YouTube natumia DJ Ajizi TZ Jini. Kwa hiyo ukiingia huko kote unaweza ukanipata, na napatikana masaa 24. Yeah. Okay, sawa. So, but a pack of boys. Yes, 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 yo, bro.